Wow. Eh, umeze venye mmecheki hapo hivyo tumekuwa na ngoma zenye zimetokea katikati ya wiki. And you guys, hizi ngoma zimenibariki sana. Because most of them by the end you wase, hamjakuwa mkicheki hapa hivi JC Sako. So ni watu wanakuja wapia and of course bringing new good vibe and good gospel music pale zinatubariki. Sababu tumekuwa pia na ngoma inaitwa ni Yesu by Dashki Music na katikia Yesu by PK Moran. Hizo siko nimetaja na jamaa mmoja hapo hivyo warega anaitwa Chifu Tamurai, a very great minister of God. Ngoma inaitwa Blessings ndio tumeendelea nayo hapo hivyo. Then tukamalizia na Zablon Deflamer, aka Big Man, ameshirikisha hapo Alpha Mwanamtule manzi, ngoma inaitwa Zero. And now you know, kama umekuwa pale na kalikeji ya venye kumekuwa kukihappen social media, ama nani anakuja leo kudrop ngoma for the very first time, now you know because ni Zablon Deflamer. Up in the building. Manze, karibu sana. Karibu, Sante, karibu sana. Mi, okay, kitu moja na bambika kana kukuona manze, naonanga tu energy. Energy lazima. For Jesus manze. Manze. Sababu umekuwa ukirepresent kwa mziki, pia kwa dance. Na of course, yes. Mambo naona iko fiti. Nashukuru sana Mungu. Manze. At least nime come back again. Yes. Tena. Karibu launch tena. Ngoma mpya. Yes. Na bado tutafanya more tunaendelea and more na tunaendelea. And more. Yes. Wow. Na kwa wale wasa wana ku watch for the very first time leo on JC Circle. Yes. Ama waja interact na mziki wa. Unaweza jiintroduce then tukiendelea uambie majina. Venye wanaweza kupata social media tukiendelea so that they can tag you also. Okay. Kwa majina naitwa Zablon Deflamer. Uh-huh. AKA Big Man. Everywhere. Unanipata Facebook. Pale Zablon. Unanipata Facebook. Mm. Zablon Deflamer. Unanipata Twitter, Zablon Deflamer. Mm. Kila mahali, Zablon Deflamer. Yeah. And kama we ni new manze, ingia pale YouTube, subscribe. Mm. Zablon Deflamer pale. Utaona hiyo ngoma mpya Zero. Let's support Kenyan music manze. Yes. Na huduma iendelee. Iendelee kabisa. Yeah. So kwa hiyo muda yenye ulikuwa, the last time you were here, it was, ulikuwa na drop ngoma, ilikuwa inaitwa Utamu. Utamu. Yeah. Alafu, wase wanaendelea kuzirequest na kuzipenda. Uh-huh. So far, before tufikie kuongelelea hii ngoma inaitwa Zero. Uh-huh. Tuambie, huduma imekuwa aje ipo hivyo? Siwezi complain, huduma imekuwa poa. Yeah. Na shukuru Mungu, mmetu support kama DJs. Yes, yes. Manze hiyo ndo the msanii anakuanga akifanya mziki anataka aone kichezo. Yeah, anataka aone akiappreciatewa. Mm. Na akiona hivyo anaona anaendelea kutoa zingine more. It's true. Ina more. Encourage na ina motivate kuendelea kabisa. Na nashukuru Mungu tumekuwa na maevent, tumekuwa tuki spread the gospel. Yep. Na huduma inaendelea. Kabisa. Yes. Yeah, so by the way ukisema hivyo kuwa na events, kuna zenye unaenda kuperform ngoma kama msanii, kuna zenye bado una dance, eh? Yes, bado mimi na dance. Sijaacha. Ujaacha. Juni hiyo ni passion. So ni gani imetaking? Ni gani nina but napata sasa hivi watu wananiita kwa usanii sana. Wananiambia Zabu kama uperform nini but nashukuru Mungu. Yeah. Ni favor ya God. Unajua hiyo ni talent Mungu alinipatia. And nasema tu thank you manze. Wow. Yeah. Sababu hapa hivi last Sunday tulisema about talents, eh? Yes. Na tulisema the good thing about talent ukiwa nayo kama hauitumii of course ni ya bure, haifanyi haisaidii. Na pale mwisho utaulizwa ulifanyia nini talent yako? Nilikupatia talent kama mbili. Mm-hmm. Ulifanyia nini? New, true. Yes. So alafu sasa ukaamua uingie studio. Ukatuletea ngoma mpya inaitwa Zero. Tell us more about Zero, venye ili come up, your concept ya hiyo ngoma, na what inspired the music. And naweza sema, nani alinipigia? Mwanamtule. Yes. Shout out to Mwanamtule, manze. Big up, yeah. Lange Mek, manze amekuwa, ameenda interview ingine. Oh, okay. And Mwanamtule aninikola, kaniambia, tushie studio, tufanya kitu. Yeah. But niliona, unajua Mwanamtule ni mtu anaimba worship, nini. Ni nini tunaweza come up na ayo enye. Wow, eh. Ineza. Na wewe umekuwa, most of the time ukifanya upbeat ngoma ziko. Manze zinakimbia. Napenda kukatika. So, Mwanamtule akakama kaniambia, tufanye something different. Mm. Yenye, pale inje itabadilisha mtu. Yes. Mzazi anaweza sikiza. Yes. Kijana mdogo anaweza sikiza. Hata watoto anaweza sikiza na waka relate nayo. So ili come up kwa studio tu na tukakam na idea. Na ika alafu mkaita Zero. Tukaita Zero. Zero, tuambia about hiyo title pia. Hiyo title ya Zero. Zero tunasema tumchape shetani.
Mungu achape shetani fimbo abaki zero. Oh. Unage abaki ayuko yani. Ayuko yani. Atumuoni mahali atumsikii. Tunasema yani shetani atukutaki kwa life yetu. Yes. Achane na sisi kabisa. Mm. Tuko na Yesu manze. Na Yesu atutetee. Eh. Amchape fimbo abaki nini? Zero. Amchape fimbo? Anabaki zero. Zero wow. Alafu venye umesema shout out to mwanamtule sana. Sana. Alafu unaweza tuambia hiyo tu kumita. Yes. Seme for example, mmekuwa mkiwa pamoja ama mmekuwa mabeshte ili yo kolabo ikamdhu. Unajua mtu wezi kupigia tu kutoka pale. Kweli. Ama utuambie kolabo, wewe ukifanya kolabo. Ukifanya kolabo na mtu sababu nimeona kuna kolabo zingine umefanya alia. Yes. Unatumia kriteria gani kuamua yenyewe nitafanya na huyu msanii? Unajua kama gospel artist, tunajuana. Yeah. Unapata mimi najuana na mwanamtu ule, unapata najuana na wasanii tu, wakina mashmwana, akina nini. Lakini tunakama hapo nasikia mtu anakukola anakuambia tufanye kitu ama mnapatana kama kwa event. Yeah. Unapata tuna share tunasema eh we can do something. Yeah. Na unajua hizo si za kusema tu. Unapata na studio, una call. Muna follow up. Unajosi ni wasani wa gospel. Na lazima tu stand together sahi. Kama wasani wa gospel. Yeah. Ndotu, tuendele, tufike level flani. Yep. Na nashukuru Mungu imeanza kuwork. Wasani wa metuwa mangoma. Yani, the... mbaka na bambika. Yani, adi madijo na shindo tucheze gani mpia leo. Zawa zinakuwa mingi by the way. Mingi. So by the way, talking of that, sabu kuna ule msani pia. Ana watch na anasema eh me I think ni about time niingie studio nitoe ngoma. Yes. Lakini uoga yake ni ile ati ngoma sababu mingi zinaweza kosa kuchezwa. Wewe tuambie experience yako. Tuseme for example reception ya hii ngoma specifically zero. Manze me zero hata imenishtua sana. Juu watu wameitake like mimi nilifikiria eh hii ni just another song but it's a blessing to people. Yeah. Watu wamekuwa wamenitumia ma message, wakiniambia venye na wa bless. Wase wananiambia, my mom ni your favorite fan manze. Thank you, wakiwa pale home. Inawabadilisha. Ukiwa home, usiogope kudu anything. Unaget? Yeah. DJ Nix ako hapa kusupport. Nix ajai kosa kusupport msani yote. Kama uja ingia studio, try and do it. Yeah. Mini lianza kama dancer. So, ikweli. Siku juu anaweza ingia studio na nikafanya kitu. Unaget? But niliteki yo step. Yeah. Na ika make change. Wow. Yes. Na sasa unaweza tuambia, process ya production, tuseme unaweza shout out wasi kama wenye walisimana in the making of the project, kuna audio production, kuna mpaka mfike kufanya video. Challenges gani kwanza zilikuwa na hawa wasi wote mmewaku na hawa? Challenges zimekuwa mwa manze. Kwanza hii audio, tulifanya kwanza kwa Fizo. Shout out to Fizo. Tulianza huko tukafanya vocals. Tukona hapo hivyo nini zikapotea, tracks zikapotea, files zikatokea, zikapotea, but tukasema hiyo ilikuwa like how long ago? Ilikuwa like tuseme hii ngome imekaa but si last year, imekuwa some months ago. But na thank God sana nani Sean alikam through, akatuambia tumpeleke project amalizie. Yes. Na ika happen hivyo. Shout out to nani anaitwaje anaitwaje ndugu yangu namsahau. Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya video. Oh, okay. Namsahau na ndugu yangu. Pole bana. Yeah. Anaitwa KD. Arnold Kidi. Kidi, yeah. Thank you bro. Thank you sana. I'll come up na akatufanyia video. Asante sana bro. Wow. Yes, sasa tukidrop for the very first time. Kumbusha watu venye wanaweza ipata na pia venye wanaweza support the music itself. Okay. Enda pale YouTube. Manze subscribe and ucomment. Usikose ucomment na ushare. Iyo link uichukue ushare kwa mabeshte nini to support gospel music. Yeah. And uende pale we watch many times as possible. Wow. Mungu atakubless sana. Thank you. Nataka kugotea watu. Wagotea. Team yangu Zablon the Flamer. Yeah. Big man. Big up manze wale. Team ya WhatsApp pale. Mbeze mani sikose kwa gotea. Yeah. Na wagotia sana. Na gotia JJ, the DJ pale. Yeah. Thank you for the support too. And na gotia kila mtu mwenye ako kwa hii industry. Na gotia mom na kupenda sana. Na gotia wife na mpenda sana babe. Wow. Salimike. Yes. From big man himself. Yeah, from big man. Okay, now we are doing this for the very first time hapa hivi. Inaitwa Zero. Performing live and dropping it live here on JC Circle. Yeah. And kama kawaida how we do it. If you love the music, share. Na itakuwa baraka kwa watu wengi. Yes. It's Zero by Zablon the Flamer na Alpha Mwanamtule. Let's go.